JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. Today is big day. There are big matches between AMAZULU against the Orlando Pirates. I think you want to see what they care on for this big match. So I hope you will enjoy. That's the time. Subscribe, like, and comment to be together. And I hope you will enjoy. Bana, moja kati ya mchezo mzuri zaidi wa leo ni kati ya timu ya AMAZULU ambao muda si mrefu anacheza na timu ya Orlando Pirates. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambao utaenda kuchezeka majira ya saa 12 na nusu za jioni. Mimi nakwambia tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wewe kwanza kupata kile ambacho kinakwenda kujiri na ufahamu mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Unafahamu nini kuhusu mchezo huu ambao timu ya AMAZULU wakiwa nyumbani? Nakupa info tu utambue kwamba timu nyingine ya Kaizer Chiefs hapa katikati ilikuwa na michezo kama miwili hayakucheza kwa sababu tu ya gonjwa la corona ambalo lilikuwa linaisumbua klabu hiyo. Lakini kuelekea kwa mchezo huu pia tutaona mchezo mwingine ambapo Kaizer Chiefs muda si mrefu atakuwa hewani kucheza majira ya saa 2. Mimi nakukumbusha tu mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri sana ambapo timu ya AMAZULU wapo nyumbani. Nakukumbusha na tena usisahau kusubscribe tu pamoja, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate kile ambacho kinakwenda kujiri. Na kukumbusha tena na tena, hii ni JetX Online TV, tukumbatisha sana sana sana. Ebana, chao.